Bwana Yesu asifiwe. Amen. Riada mlitendi hadi eh wakabingo ndaela. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema Elia. Riva mbaka Elia ndani wana. Mimi ndaki yake ni mimi mumumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulo ya ilozi. Jitige ukisha kula litunda. Kufa utakufa hakika. Mungu akisema hakika ni hakika. Sana kuta peba hatike. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Ukala tunda nilo kuagiza usili. Utakula kwa jasho miba isita kuchongomlea. Yani mwili mamanche mele wana fibu. Fibu waneka fibu bingani. Mwili meta moja. Mwili meta nebe mbili. Kwa manje kwa mkosi kwa manje bao. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wakata wakanga la walati mbolea ya lusuku. Wikusia. Kango na wale lagi mwate minchingu. Wikusia. Na luka mkalui padilika. Seno wanari pele kisuku ambuli la hamuna. Na minchingu wa utotimu. Pawanje bao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atika utakula kwa tabu, neka uonage maisha magumu. Batika vyuma vimekaza, pende pavanje bao. Unataka kukaza kwa vyuma kumeanza. Kukaza kwa vyuma pavanje bao. Amen. Chamwicha kiki. Kusikiliza maagizo kinyume na maagizo aliyokuwa ametoa Mungu. Inabita ukiruute. Tena waibita kukaniza kiruuta. Takuna nitondipiga genziki. Sambinga anichi angalau. Chibitaka lunofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema utaenda kwa mtindo wa design hiyo mpaka utakapoirudia ardhi. Maana wewe ni mavumbi kwanza, wewe wiluganga hela kwanza, wewe uachie sauti ya luganga kupiluka mluganga mumo baba aje bao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wao unajitutumua tu na kimechi kitambi uita mimi ndo mimi. Hamuna mwili dope, hela masikari kate. Mwili dope! Nige mwili dope! Ndasa wifanya umusugu. Nige mwili mwili dope masikari kate. Na pamwisho ipa. Ipa, ipa. Pikombo upa kukwila pila kabisa. Masikata tune pikombo ipa. Fanya mchezo nini? Hata kama uwe na hela, uwe na cheo, neka uidudumbe hapa. Pamwina hapa, pamwina ipa. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotakiwa kufahamu, pasipo Yesu hakuna namuna, hakuna ujanja, hakuna uzuri, hakuna utajiri. Nimesema bila Yesu bure. We matope tu kwanza. We ni matope. Biblia inasema mimi ni matope. Amina. Na inope sulite wale aliwali. Neka itonyeni ndonye nambi kifusi hiki. Wana kiwanze kiye yuka hela. Bwana Yesu asifiwe. Neka itonye damwe tino wana kapaka hakinu luka kapelu hele. Bwana Yesu asifiwe. Itegu ni chinto. Hallelujah. Sana weka ukwise ya maa wita vesi wili dope nda. Weka angale lulu. Ulava uva. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Ayubu anasema. Siku za kuishi kwa manadamu. Aliyezaliwa na mwanamke ni chache. Weka ukwise ya maa.
kuwanele mwinga ni namiaka msinu elise minwe. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Labda nikupe tu mbinu. Ukishaona, soma Biblia. Na kama unafikiri Biblia inadanganya, basi wewe angalia walio kutangulia. Walio kufa na miaka 100 wangapi. Utaona sana sana 60, yani kuanzia kwenye 60, kwenye 60 hapa 70 wana na hapo sasa siku wale wa zamani. Neka tu wako amechukua mtu wote tukatui katikana kuanzia 35 45 hapo. Ukufa kuko maskari na deka tufa. Nafikiri kama ni shida basi tumeanza yani 35 mpaka 45 hapa maskari na deka tukatufa tinda mbele ni. Haleluya. Amen. Yonekana tunakiuka sana masharti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Biblia inasema siku ni chache, lazima tukae makini tukijipanga kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya hizo siku chache tulizonazo za kuishi duniani. Ulisema ngefu. Haleluya. Na ukijua siku ni chache, basi tuwe na hofu ya Mungu. Tumuogope Mungu. Tuenende sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tupigage ina ufututile kimbi. Haleluya. Maana baada ya maisha haya sana ni hapa. Unaweza kusema hapo chungaji sana nyinyi mmesema mnaombeaga, sababu Bwana huyo amekufa. Haleluya. Haleluya. Kwa nini msiombee asifiri? Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Siku zikifika nimesema pale nani wa ukofi tebu afwa. Wewe ufaela. Kuna utaratibu wazee wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kufa ni lazima, basi tukazane kujipanga. Pakuta pendifwa mbitaku. Nikupe faida ya mwisho ninapoenda kumaliza. Afadhali useme hata kama unasemaga Yesu hayupo. Unafanya kile unachoona unasema Yesu hayupo. Afadhali kuanzia leo anza kuishi kwa tahadhari. Ukijua kwamba Yesu yupo, bora ukifika mbinguni ukakuta hayupo. Kuliko kasema Yesu hayupo, so hivi kwa ni mngidama akongome. Mungu langa suku chutu kutamba kumangara kala. Uwana utugu jemba mangala kala. Mana wifika akongo muku wa michi. Akongo mungidama. Uka ukwelu kaga atikepe. Wewe ulikuna shinda kwa filinga afu pita kuchoto. Wewe tusema wakizema kanzani. Wanakuja pala wanaongea kina kiliwa ojefu kwa michi fefionga na iyo. Wewe pita kuchoto. Wewe ulikuna nisikiliza nenda kulia kwenye uzima wa milele. Haleluya. Hapa nipo tutakapo anza kujuana. Unajua? Ikipindi kikatukatona tunatulisawa. Haleluya. Kangene kumipimi kitambu ndute, utari ndute. Nama, nige kukulonga masikali kate kuna mahali tutakwenda kujuana. Amina. Nasema kuna mahali tutajuana. Oh. Wendele kufanya mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Funika macho tuombe. Bwana Yesu asante kwa neno ambayo tumejua.